Pedisha Buda. Vivi, bro. Pô, sana, niade. Nimekujia. Maze, nilikwambia ukujie next week day kama leo. Wacha ujinga wewe. For real, Kevo. Suna cheki, ikitu imenikalia, nimetoka kuchukulia masolda tao, ikitu inahitaji kufanywa complete yote kabisa tena. Najua kati buda misia linoi samo. Alinikumbusha mimi ni failure. Najali nishoaje. Na hiki kitu. Dysfunction. Kevo, acha nikushuhudie kitu moja. Hiyo ni story ya kitambo sana. Ufai hata kunifikiria saa hii. Hebu take good look at me. Ni cheki tu vizuri. Wewe show tu vitu tatu mimi naweza do. Vitu tu tatu. Wasa kishikwa, niko ndani. Kuku kibiwa, angalia kwa kina Voke. Yani nafika di point mimi. Yani mimi Voke mimi. Chief anaulizia kama, nimeshikwa ili nioshe sel. Mini msebure. Si Voke vo. Unafaa kuwa thankful sana. Budako anakupea place ya kudozi. Hizo nza ovyo. Lenga hizo. So, anyway. Hii staff yako, siwache kadipo kwa 250. Afu niendele kushugulikia. Ah, wewe niko na form. Form gani tena kema? Wai. Niko na form. Wewe nipe tu dakika 10. Sawa? Nataka udu hivi. Nataka udunge kama bodyguards Obama. Sikuelewi. Pacha wasiwasi. Wewe dunga kama bodyguards Obama. Narudi. Nipe tu dakika 10. Poa. Dakika 2 kinde. Poa. Changamkeke kiredio muda. Wacha ufala Kevo. Ungeniita nikusaidie. Nilidhani uko na kazi nyingine unafanya. Mama, ufai kwa unafanya namna hii namna hii. Unafaa kuniita na kusort. Ni kweli. Mimi hata siku hizi nimezoea kunywa chai bila sukari. Mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. By the way, Kevo ananitafutia job. Kazi? Aha. Shukrani kwa Mungu. Wapi huko? Siko shua bado, lakini utakuja kutuambia. Wow. Lakini tunafaa tukue na hope na tuendelee kuwa na hope. Unajua? Acha nikuambie. Unajua umekuwa barubaru ya mwanaume. Nataka hivi. Ukienda huko mjini, ujichuge. Ujichuge sana. Sawa. Habari ya mama Bruce? Nzuri sana. Kwa salama. Nzuri. Karibuni. Tunaomba kuwa na Bruce kidogo tu. Ni sawa. Bruce. Tumeshukuru. Asante. Mbona unyamaza hivyo? Mimi wanga hivyo. Hapo utaniangusha. Unaongea kusu? Kivaa kusu. Ah, we, ni mradi ya nguvu mtu wangu. Relax. Tuende. Sawa, tushie, tusikie huo mradi. Okay, Maureen, kuna place unaenda? Nakula. Unakaa, unaenda mahali? Wewe na wewe, mtu aking'ara lazima kuna place anaenda. Siku ubaya. Nilikuwa nataka kula chakula nimeacha kwa hot dish na kuna chai kwa flask. Si dada kikuja utamwekea? Sawa, wewe jipe shughuli. Haya, nenda kwa soko. Haya, sawa. Karibu. Sasa sweetie. Poa sana Marita, niambie. Mambo. Poa. Karibuni. Mgeni.
karibu, karibu. Hiyo ni mkono kushoto. Okay. Nishamchapia story ya tinje yako so. Mtasotia. Poa. Ako poa kila kitu by the way. Sawa, thanks. Sasa tushivi. Sawa, sawa. Bye, bakin sana. Poa, bye. Bye. So, wewe ndio Bruce, ha? Yeah, mimi ndio Bruce. Story yako yote ninayo. Na nasikia uko poa kila kitu. Sawa basi, sti shave nikakushow hiyo stuff. Twende tu nifuate. Usiogope. Ingia tu. Hello, sir. Wewe ni nani? Maureen! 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 Dad. Maureen. Hmm? Muna uhusiano gani na huyu? Mende tasimu yangu. Maureen. Kwanza, nilikuwa nimekuambia usitoke chumbani hadi uniambie ni nani. Maureen, I need a name. Dad, ni yeye. Now you are talking. Ni yeye? Ni huyu. Huyu nani? Inaendelea. What? Huyu ndiye amekupatia mimba. Bruce, ngoje kidogo tu. Mimi ndiye. Lazima tuhepe. Twende, tushie. Toa mtu matumbo leo. Bruce! Bruce! Wee! Habari yako? Nzuri sana msichana. Bruce yuko? Bruce.
Yeah. Wewe ni nani unataka Bruce na unaitwa aje? Naitwa Maureen. Maureen ni wa nani? Wa Mbuguti. Mbuguti. Yule wana pale kwa majani. Bruce yuko ama hayuko? Bruce hayuko. Bruce alienda Nairobi kutafuta kazi. Na anaweza get contact yake? Hebu ngoja kidogo. Unajua macho yangu haionagi vizuri. Soma hapo. Naweza enda na hii kadi? Hapana. Soma weka kwa akili nirudishie kadi yangu. Sawa, asante. Haya. See your coffee. Coffee. Asante. Karibu. Kimaliza kumwaga mate, unipigie nguo zako kwa bed passing. Sawa. No, mi mbaya na hii comms. Am I interrupting something? Daddy, it comes yako. Rafun wengine. Give us a moment. Bruce, nini bae? DNA server ndo kukua chini, so nimeibadilisha into money account. Nisema dia sini? DNA server. Oh. Ehe, alafu kufanyaje huko nyeshi? Me kwa tunatumia sasa tunatumia. 88 kwa mama. Ndio hiyo sasa.
Impressive. Sisi chini tunafaa tukifanya kwa ofisi. Shikiri tofuta chali mwenye kuna swag. Hey, let me drive this straight to that head of yours. I'm still your boss. Tusizoeane. Siko baya. Unakumbuka kama hapo venye ulikuwa umeparara? I don't even know how you manage to lead that lavish lifestyle with that salary of yours. Unafaa kuchunguzwa sana. Tuachane na hiyo story. Looks like you have a future in this company. But let me tell you one thing, and I'll tell it to you for free. Women are the major distraction to your growth. But sir, they say that behind every successful man there's a woman. And I bet you know why they are behind you when you're successful. Sir, kama ni kumhusu shida si bro. Relax. Sijasema wanawake ni mabaya. Nimesema tu wasikudistract kwa kazi yako. Anyway, ningetaka kuona unajua nini zaidi. Can I help you? Madam, can I help you? Oh my goodness, I am so fired. Oh, I can't wait. Habari ya Miss Katamba. Do I look like I came over for a cup of tea? Kumekuwa na delay kidogo lakini ta make sure tumesimu. Unajua, uhusiano wetu hujai kuwa na matatizo yoyote. But the way I see it, vitu haziendi vizuri. So nikwambia tutarekebisha, unajua siku hizi customs wamekuwa tight kidogo. Unajua client wangu tuna nani? Kwani tulielewana vipi? Wewe deal na wao na mimi shughulikia mambo mengine. Umeshindwa? Mrs. Katanga. Miss Katanga. Do you want to know what happened to my husband? Ilikuwa tu ni delay kidogo. Nataka kupiga simu saa hii. Kumbe. Pesa zangu hazikuwa na delay. Unaitwa nani? Hebu tupe nafasi kidogo. Haina haja, I'm leaving. By the way, how is your wife? Anaendeleaje? Just leave her out of this. There is no need of me coming to her house to look for you, is there? Pass my regards to her, will you? I know, lakini the second consignment hajalipwa na inafaa kulipwa. But sir, kama tuliwalipa... Just do what I say. Okay sir, how much? Huyo anafanya nini hapa? Can you two just get out of my face? Okay sir. Come in. Thanks. The next time kuje chakula hapo kwa kitchen. So, thanks anyway. Karibuni.
Unatoka wapi? Kupelekea Bruce chakula. Really? Mm-hmm. I thought unafaa kuchukua food yake kutoka kitchen. Yeye ni mgeni and he doesn't know his way around. Nataka coffee. Sawa boss. Ni kazi yangu kuja hapa kutafuta those people who do not know their jobs. Eh. You and other men in this office, you decided mtajipanga mcheze sarakasi, mfanye hizo karatasi disappear. Unaona kama hii ni mchezo? Ilikuwa tu ni hichi kidogo. Sikiliza, tusaidiane. At 5% of this company and I bring in the best team, people who know how to handle business. Boss anajua na date daughter wake. Kazi ya Mr. Kumbe nitashughulikia kesho. Ebu Bruce tusizoeane tafadhali, umenisikia? Usiharakishe kijana sana. Wewe kijana hapa kufunzwa adabu. It's just a matter of time, hii company iko yangu. Unafaa kuonyesha some loyalty. Swesa hawa. Product zangu zisipofika, nitakuonyesha the definition. Very soon nitakuja kwa hiyo ofisi. Sharon, yenyewe uko na dreams. Kwani unafikiria dreams zangu zinaisha pale jikoni? Hata wewe you're part of that dream. Ningependa uwe careful sana. Kuna vile naona Sharon ameanza kuingilia. Hiyo si issue. Ana class. Eh? Mm. Ulimwambia kutuhusu? Sharon, what is the story?